kwenda mbele like all the other economies of the world. Economies that end up developing are countries that unite their people. When the people unite, na wanabomoa misingi ya kikabila, na misingi ambayo tunaita rigid static identities. Hapo diyo watu wanashikana mkono na uchumi inaanza kwenda mbele. Wa Kenya lazima tuweke siasa ya ukabila kado, kama vile tumeonyesha leo. Hata hii siasa ya tunaweka chama inakuwa baria ya urafiki, hiyo haisaidii wa Kenya. Viongozi wakiwa marafiki wanaweza kuja kama hapa Kuisero na soma jambo. Mheshimiwa Aseka anakuja Kiharu anasoma jambo. Mheshimiwa wa Rwanda anakuwa rafiki yangu. Tukisomesana hivyo, watu ambao wanapata manufaa ni watusi wetu na nyinyi ambao tunaongoza, kwa sababu tunafanya kazi kwa niaba yenu. So as a country, we have to keep on demolishing the static barriers of ethnicity and tribalism, because Kenya is one united country, and I'm sure that is the direction we are headed. And therefore, even in the allocation of resources, tunaweka kwa utaratibu wa Kenya wote wapate kubenefit.